Jeshi la Urusi limezindua mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya Ukraine, likitumia mamia ya makombora na maelfu ya ndege zisizo na rubani kupiga miundombinu ya nguvu za umeme na joto, ikiwa ni moja ya zuio kubwa la kivita mwaka huu. Vyanzo vya habari vimeripoti mashambulizi hayo yalifanya kazi usiku wa Februari 2 mpaka 3 mwaka 2026, yakiathiri miji mikubwa ikiwemo Kiev, Kharkiv na mikoa mingine. Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, Urusi ilitumia takribani drones 450 na makombora zaidi ya 70 katika shambulio hilo linalolenga hasa miundombinu ya umeme na huduma za kimsingi kwa raia. Hali ya baridi kali ikizidi maelfu ya makazi yaliyopoteza umeme na joto, huku uharibifu ukihusisha nyumba za makazi, vituo vya huduma na hata makumbusho ya kihistoria. Mashambulizi yametokea siku moja tu kabla ya raundi mpya ya mazungumzo ya amani iliyopanga kufanyika Abu Dhabi, hatua iliyokatishwa tamaa na viongozi wa Ukraine. Rais Zelensky ameilaumu Urusi kwa kuchagua kuzua hofu na kuzidisha ghasia baada ya diplomasia. Aidha, majeruhi na uharibifu wa raia umeongezeka huku takwimu kamili za vifo zikiendelea kukusanywa. Majeshi ya Ukraine pamoja na washirika wake wa NATO wameendelea kulenga kuboresha uwezo wa ulinzi wa anga ili kukabiliana na wimbi hili la mashambulizi, wakati Urusi ikiendelea kudai inalenga malengo ya kijeshi na kiusalama. Wataalamu wa kimataifa wanasema huenda mfululizo huu wa mashambulizi ukawa mkakati wa kuumiza uchumi wa Ukraine kabla ya mazungumzo ya amani. Hali ya uharibifu na mgogoro wa kibinadamu imezidisha shinikizo la kimataifa kwa pande zote, zikiwaelekeza kuelekea suluhu ya kudumu. Umoja wa Ulaya, Marekani na mashirika mengine wameelezea wasiwasi wao juu ya athari za mashambulizi kwa wakazi wasio na hatia na wito wa kurejesha amani. Kutoka hapa Zantime Media, mimi ni Warda Hamid. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.